Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Nego Media? Leo tuko na mjadala kidogo ambao tumekuja nao mbele yenu. Mimi ni MBM Kimbunga 006 aka 5G, toto la mwisho la Mama Samia. Mimi ndio yule boy nilotokana mamba afu mto nikovuka kwa usalama na bado nazidi kusurvive. Niko na mwenzangu ndani ya kipindi hiki atakwenda kujitambulisha mwenyewe, muweze kumjua na kusikia yale ambayo atakwenda kusema kwa ajili ya mjadala wetu ambao tuko nao. Karibu kaka. Asante. Moja kwa moja kutoka hapa Nego Media TV, najulikana kwa majina ya El Kaka the Legend. Kama alivyotanguliza mtangulizi wa kipindi ni kwamba kipindi hewani ni mjadala. Moja kwa moja endelea kutufuatilia, lakini kabla tuendelea usisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili video ziwafikie wengine wapate kufaidika na mjadala huu. Nikienda kufungua mjadala wetu moja kwa moja nitakwenda kugusia mahusiano kidogo kwanza hapa. Ndio. Tuweze kupiga story kidogo kuhusiana na mahusiano. Maana naona mahusiano yanaumiza kichwa sana vijana wengi wa kike na wa kiume. Yeah. Nitakwenda kutoa kama mfano kadogo. Ndio. Alafu ndo utaniambia ikiwa ni upande wako wewe kama wewe. Ndio. Unaweza ukafanyaje au unaweza ukasemaje? Kabisa. Kuna jamaa fulani alitoka na mpenzi wake. Wakatoka out, wakaagiza chakula ambako walikuwa wameenda, wakafika, wakaagiza chakula, kikawekwa mezani, vinywaji, wakaanza kutumia. Ndio. Baada kwa kutumia, kuna kijana fulani ambaye alikatiza yale maeneo. Baada ya kukatiza tu kidogo, yule sister alivyomuona tu akatoa neno, I say, nimefurahi sana leo kumuona yule kaka amepita hapa. Sawa? Akamuuliza, kwa nini umefurahi? Acha amna. Yule mkaka nakwaga nampenda sana, afu style zake zote nakwaga nazipenda. Ndio. Wewe kama wewe, demu wako, mchumba, mpenzi, anaongea hivyo. Hata mke wako. Ndio. Anaongea hivyo mbele yako. Wewe kama wewe unaweza kujisikiaje au unaweza kumjibu nini? Asante kwa swali na nimeshukuru. Kwa swali zuri kama ile litakwenda kuwa na manufaa kwangu, kwako na pia kwa kila anayetutazama. Ndio. Kwa upande wangu naweza nikawa na majibu mawili au matatu. Hilo swali nitalijibu kwa njia tatu. Njia ya kwanza ambayo naweza nikaanza nayo ni kwamba kama mwanaume tunaumbiwa kuwa na vifua. Mtoto wa kiume lazima uwe na kifua mwanaume. Kwa jambo linaweza likaja, unatakiwa ujizuie. Kwa sababu gani? Uweze ukajua huyo mtu ametoa hilo neno kwa nyanja gani, amempenda kwa namna gani. Inawezekana anampenda kimuonekano ikaishia hapo. Lakini pia katika huko kumpenda inawezekana akawa amempenda katika njia ambayo inaweza ikaathiri mahusiano yako. Kwa hiyo inabidi ujitulize, ukae chini, uwaze, uangalie namna gani unaweza ukajibu, au kama unaweza ukaacha tu ukapotezea ikaenda namna hiyo. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, mimi naweza nikaruhusu jambo kama hilo litokee ikiwa mtu anayezungumziwa yupo katika mazingira yangu. Kwa mfano mimi nipo hapa nilipo, alafu mpenzi wangu au mke au mtu mwingine akawa anasema anamuhusudu mtu mwingine. Kwa mfano tumuongelee Chris Brown. Sawa? Chris Brown. Katika mazingira ya kawaida naweza nikaruhusu kwa sababu naona jambo la kawaida kumkubali mtu ambaye ni mashuhuri. Lakini kwa mtu wa mazingira yangu ukamuhusisha na upendo wa moja kwa moja, kwa upande wangu naweza nikachukulia kitu ambacho sio sahihi. Na uelewe hapa nimezungumzia mtu ambaye anapita kabisa. Ndio hivi yupo kwenye mazingira yale anapita. Ndio hivi ninavyoelezea moja kwa moja. Nimeongelea kwa mtu mashuhuri, kwangu haiwezi kuniathiri. Lakini katika njia ya tatu au ya mwisho ni kwamba kwa mfano ikatokea kwa mtu ambaye tupo naye kwenye mitaa, yani tumechangia mitaa, tukizunguka 2 3 tunakutana. Yani jibu langu la moja kwa moja ni kwamba wakati tunapomaliza kuzungumza kusema kwamba fulani na fulani kuwa nampenda, sijui anavyoonekana, yani hata kama ni chakula tunakula, kwanza namstopisha kula, hatakiwi kuendelea kula. Au nikiona ameniuliza sana anatakiwa kuacha. Yani anatakiwa kuondoka katika meza hiyo. Yani atoke karibu yako kifupi. Na kama ni mpenzi hajawa mke, kama ni mpenzi nawezekana mpaka yani kuanzia siku hiyo yani na mahusiano yanakatika. Yani mahusiano yanaishia hapo kwa sababu siwezi nikaruhusu huo ni udhaifu kwa upande wa kiume. Kwa
Ambacho naweza nikaeleza ni kwamba kama ni mpenzi, yani uhusiano unaweza ukaishia hapo. Yani kati ya mimi na yeye mmoja anaweza kaondoka kwenye hiyo meza. Kama ni mimi nitaendelea na kula, naambia bana, nyanyuka, fanya mambo yako. Lakini kwa kula, nguvu za kula kabisa unaweza ukazipata. Unaweza ukaendelea kula wewe kama wewe. Ya nguvu za kula lazima niendelee kuwa nazo, kwa sababu wanasema kwamba kwenye mapenzi, ndugu yangu, unajua wanasema muda hautoshi, ni muda ni mchache. Lia huku unasimulia. Kwa hiyo lakini hata ukiwa unapita katika nyakati ngumu, usisahau kula. Au si? Yani kula ni muhimu, sababu nikikosa kula nikiwa na zile stress, inawezekana stress zisiniue, lakini njaa ikaniua. Ukafana njaa. Kwa hiyo kula lazima nitakula. Kula, yani hakuna, sijaona kama kuna situation yoyote ile ambazo nikaipitia afu ikanisababisha nisile. Ikasababisha wewe usile. Kula ni lazima, yes. Na hapa kwenye mahusiano. Ndio. Ni kauli gani ambayo uwezo ukaipenda au hupendagi kuisikia mchumba wako, mpenzi au mke wako akiongea? Kauli ya kwanza kabisa, hii sio ya kwangu tu. Hapa naongea kwa niaba ya wanaume wote. Ndio. Wanaume wengi huwa hatupendi kuulizwa uko wapi. Uko wapi? Na kuna sababu. Kwa mfano mimi, mtu yeyote akiniuliza niko wapi, moja kwa moja huwa anaanza kujisikia kama sipo salama. Yani naona kama kuna mtu ananifuatilia. Anataka kujua mienendo yangu, yani kwa sasa nafanya, kwa sababu akishajua niko wapi atataka kujua unafanya nini. Kwa hiyo hii hapa ni kwa niaba ya wanaume wote, na mimi nikiwemo, ni kwamba wanaume wapendi kuulizwa uko wapi. Uko wapi? Na kuna swali lingine ambalo wanawake wanapenda sana kuuliza. Sijui kama ushawahi kuulizwa au ushawahi kulisikia. Ndio. Wanauliza eti sijui utakula ndo ule au ule ndo utakula. Hivi wewe kama wewe, ile kauli wago unaichukuliaje? Hiyo kauli siwezi nikaeleza kiuwazi hapa ili kwamba kila mtu ajue msimamo wangu, lakini kwa hiyo kauli nitawaachia hao wanaouliza na kuulizwa, lakini mimi wajibu kwenye comment. Wajibu kwenye comment, kwa sababu katika mazingira yangu siwezi nikaelezea hilo jambo hadharani. Ila kila mtu naamini anakuwa na jibu, na wengine kama wana majibu yao wanaweza wakatuambia kwenye comment, lakini mimi hapa nitakuwa kidogo confidential, sitataka kuweka wazi. Na ikaja kutokea swali la hivi unafikiria nini? Unaulizwa hilo swali. Kwa mtu ananiuliza nafikiria nini? Yani tupo kwenye mahusiano. Yes. Mwanamke anakuuliza mchumba huyo, mke hivi unafikiria nini? Hilo swali kidogo linaweza likawa gumu, kwa sababu sijaelewa tutakuwa tunaongelea tupo kwenye nyanja gani, yani tunaongelea kitu gani hasa. Kwa sababu issue ya kufikiria inawezekana labda akawa anakuuliza kama ni mchumba, akamuuliza mtu wake kwamba unafikiria nini, labda anauliza kufikiria nini kuhusu ndoa au kufikiria nini kuhusu mahusiano yako au mahusiano yetu. Lakini pia sisi ni wanaume, na mara nyingi wanaume watupendi kuulizwa maswali mepesi. Sawa? Nataka maswali magumu. Kwa sababu sisi akili zetu zimejibezi sana kwenye kuwaza vitu vikubwa. Kwa mfano, kuna issue ya umeacha hela nyumbani, mke wako anapika, alafu akakupigia simu, hivi leo tule nini? Sasa hilo swali, hayo ni maswali machache, na maswali laini, maswali mepesi ambayo kichwa changu yani tena siwezi kufikiria mambo madogo. Yani mimi nimeshajizoeza kufikiria mambo makubwa, nijue leo nitafanya nini ili familia ile. Kuna mradi fulani nautekeleza. Sasa unaniletea swali la kula, naona kwamba unaanza kunitoa kwenye mstari. Ina maana umenitoa kwenye, yani mimi nimekuachia maamuzi, wewe fanya hiki, alafu tena unanirudisha mimi mpira. Kwa hiyo kuna wakati fulani inanipa ugumu. Yani unanirudisha kwenye mambo ambayo akili yangu tena haina uwezo wa kuchakata. Ina maana kufikiria mambo madogo hayo mambo akili ya mwanaume sana sana inakuwa tena ipo tena huko. Na nafikiri unasema ni maswali ambayo mwanaume huwa hapendi kuulizwa, na akiulizwa hayo maswali anakuwa anaona kama ni maswali mepesi sana kwake. Lakini kumbuka hivyo Biblia ambayo ni maandiko matakatifu yanatuambia kuwa wanawake tuishi nao kwa akili. Sawa? Ina maana kwamba
wao hawafikiri kile ambacho sisi tunakifikiri. Ndio. Na ndio maana tukaambiwa tuishi nao kwa nini? Kwa akili. Ina maana kwamba kile ambacho wewe ukifikiri ndo ambacho mwanamke anafikiria kufanyaje? Kuweza kuja kukuuliza. Moja kwa moja hapo naweza nikasema kwamba katika swala la maswali kama hayo, maswali mengi ambayo waga yanaulizwa tayari muulizaji anakuwa na majibu. Sawa? Na maana anauliza kitu ambacho anakijua. Kuna situation tu ambayo inakuwaga inatokea, anataka tu ajue kama yeye ni mwoteaji mzuri. Kwamba nikisema hiki, yani kwa mfano akisema twende kwenye swala la chakula. Akakwambia nipike nini leo. Lakini moja kwa moja kwenye akili yake kuna kitu anakifikiria. Sasa wewe ukienda kusema kile ambacho alikuwa amewaza, moja kwa moja atakuja kuona kwamba ameotea. Na kuna namna unaweza akakwambia tupike nini, ukamwambia mimi nataka kitu fulani. Unakuta tena swali la pili linakuja, alafu vipi unaonaje tukipika hiki? Sasa tena unamwambia, sasa kama ulikuwa na mawazo ya kupika hicho, kwa nini umeniuliza? Ina maana kama utaniuliza, ina maana kile ambacho nitajibu ndio kifanyike. Lakini sio kwamba unaniuliza afu tena unanirudisha unanirudisha sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana nimesema hivyo, mara nyingi wanaouliza wengi wanakuwa tayari wana majibu. Yes. Naam. Bado tupo kwenye mjadala wetu na Ndiyo. Kesi ambayo tuko nayo mezani ni mahusiano. Na hivi ushawahi kugombana na mpenzi wako au mke wako? Ya kwenye swala la mpenzi sipo tena huko. Mimi tayari nipo kwenye ndoa. Ya naweza nikasema kugombana kupo aina mbili, au unamaanisha nini? Kugombana kwa maneno au yani kabisa kugombana ambako nilitaka kumaanisha hapa ni kwamba yani kuna kitu ambacho kimekuja kwako. Ndio. Kuhusu mpenzi wako au kuhusu mke wako. Baadaye mkaja kubishana kwenye maneno, mmoja akakasirika au sijui naenda kwetu nahitaji talaka yangu au chukua vya kwako nenda. Vitu kama na hivyo. Okay, umeuliza swali zuri. Kusema kugombana moja kwa moja hilo alipo. Ndiyo. Lakini katika kila safari au katika kila njia lazima kutakuwepo na makona. Mimi na mke wangu kusema kugombana no, ila tu kuna ule kutofautiana misimamo. Inawezekana wewe ukawa unaliona jambo kwa njia fulani, lakini yeye analiona kwa njia tofauti. Sasa inafika muda kuna tokea na msuguano kidogo wa kimtazamo. Wewe unaona hiki ndo sahihi, yeye anaona hiki ndo sahihi. Lakini cha pili, katika swali lako hilo, mimi nimejenga uhusiano tofauti sana na mke wangu. Mimi niliona kumwekea mke wangu kuwa awe tena kwenye mazingira ya kuhisi kwamba tena ana nafasi ya kwenda kwao, naona hiyo haipo. Ya sisi tuliingia kwenye makubaliano ya kuoana. So nimemjengea yale mazingira ya nyumbani kwetu mimi na yeye pale kwetu, yani ndo kwake. Ina maana kama tunaweza kufika hatua tukavutana, tukakorofishana, lakini ajue hakuna wa kuondoka. Kwa mazingira ambayo tumetengeneza ni mazingira ya nini? Kila mtu anahisi pale ndo nyumbani. Kwa hiyo akienda pengine anakuwa yupo nje. Imagine kuna nyakati mke anaweza akataka kwenda kutembelea familia. Sawa? Akataka kwenda kutembelea familia, lakini akikaa kule siku moja au tuseme kwamba ni safari ya siku moja ya kwenda na kurudi. Kuna wakati anaweza akakaa masaa 2-3. Sasa wakati anapokuwa yuko nyumbani kwao kule anajisi hayupo salama. Yaani anajiona kama hajisikii nyumbani mpaka awe kwake. So hayo ndo mazingira ambayo tumejenga. Kwa hiyo siamini kama itatokea siku, sio nabii, lakini sijawahi kufikiria kama hilo jambo linaweza ikatokea kirahisi kwamba tu mpaka tunafika hatua tunavutana hadi anafikiria hilo jambo la kuondoka nyumbani. Hivyo. Na hivi kwenye maisha yako ushagawahi kufikiria kumpa mwanamke wasibu au mke wako kumpa wasibu wa nyumba au familia? Sio kwamba nimewahi kufikiria, ila nimewahi kufanya hilo mara kadhaa. Nimewahi kulifanya na nimewahi kuendesha fedha kwa muda mrefu. Hata kipindi nilikuwa nimefanya kazi ambayo inanilazimu niwe na hela cash mkononi. Mara nyingi ndio ilikuwa ikipokea afu anatunza. Tena nikitaka kuingia kazini kesho yeye ndo anachukua kile kitu na kila kitu kilikuwa kienda vizuri tu. Kwenye swala wasibu hilo ni swala tu ambalo linawezekana. Lakini kwa faida ya mtazamaji ndio niseme kwamba sio kila mwanamke anaweza kuwa mhasibu. Kwa sababu wengine ni wafujaji wa pesa. Anapoona inavyoingia
ndo nataka itumike vile vile. Kwa hiyo sio kwamba umesikia mimi naweza nikampa mke wangu uhasibu na wewe kafanya hivyo, lakini cha kwanza ni kwamba angalia mwanamke, aina ya mwanamke uliye naye. Kuna mmoja yuko vizuri kwenye mambo mengine, lakini kwenye mambo ya fedha hayuko vizuri. Yuko tofauti. Yes, yuko tofauti hivyo yani. Wanawake wanatofautiana sana na mwanamke ambaye anaishi naye kaka na mwanamke wako wako tofauti. Kwa hiyo angalia jinsi ya kumtengeneza mke wako awe kama mke wa brother ili uweze kumpa uhasibu. Bado tupo hapa kwenye mjadala wa mahusiano na kesi mezani sasa hivi ni vurugu au marumbano kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Ni kupe mfano mdogo. Ndiyo. Ikaja kutokea kwao na mke wako kuna tatizo. Alafu mke wako unampenda sana na uliahidi kuwa shida zote utazibeba wewe kama mume. Yeah. Ikatokea nyumbani kwao kuna shida, kunahitajika fedha. Ndio. Tuseme milioni 5 inahitajika nyumbani kwao. Wewe mfukoni mwako una shilingi 5,000. Ndio. Tu. Na huna tegemezi lolote au huna sehemu ambako unategemea kupata hela. Ndio. Kwa muda wa wiki. Sehemu ambako unaweza ukapata hata ujichange upate K10,000 au K20,000. Ndio. Asa huku unaombwa milioni 5. Ulipoombwa milioni 5 ukasema haina shida utatoa, ila hauna. Ila kuongea hauna, mwanaume ukasikia aibu, huwezi kusema hauna ukweli. Ikakubidi wewe uingie kwenye madeni. Yeah. Kuna PDG mmoja ana hela yake, tena rafiki yako kabisa. Ndio. Ukamwambia kusaidia hiyo hela utamlipa baada ya muda. Akatoa baba watu milioni 5 akakupa. Moja kwa moja na ukapeleka ukweni. Asa yule jamaa kumbe ana tabia mbovu. Ndio. Na unajua kwenye maisha umejijengea we na mke wako, huyo anatafuta analeta, huyo anatafuta analeta. Umeshampa mke wako biashara, anauza kiduka chake hapo, ila akiwezi kikatoa ile hela. Kazi yako na wewe uweze ukapata ile hela kwa haraka. Yule jamaa hela yake inafanya yani yule jamaa hela yake mpaka ikawa imechukua muda. Ndio. Ina muda sasa. Wewe unaona jamaa adai. Huyu jamaa mbona adai? Ndugu yangu. Sawa, ukamweka karibu akawa ni nani? Ni ndugu. Ndio. Sasa jamaa kumbe ana malengo yake. Kafika mpaka kafikia kwanza kumtongoza mke wako. Mke anakataa, vizawadi vinakuja. Anatoa, mke anapokea. Anatoa, mke anapokea. Mwisho wa siku jamaa akafunguka bwana, mimi nadai milioni 5 mume wako, na wewe nimeshakupa vitu sijui kama ni milioni 20. Bwana mimi hapa kulipa hivi vitu vyote mpaka nitembee na wewe. Ndio. Sawa. Mke kataa. Mwisho wa siku mwanamke akafanyaje? Akakubali. Na kisa ni nini? Kisa ni hilo deni lako. Wewe kama wewe una uwezo ukafanya. Kabla sijajibu naomba nimwaminishe mpenzi mtazamaji kwamba huu ni mfano, sawa? Ni mfano, haijatokea kwenye maisha yake. Ni mfano. Tunataka kudadavua tu namna jambo lilivyo. Kwanza kabisa nianze ulipoanzia. Umeanzia kwenye mkopo ambao umetokana na ukweni kwangu. Na ukweni kwako katika hali ya kawaida, hiki najibu kibinafsi kabisa. Mimi ni mtu ambaye naishi kwenye mtazamo mmoja tu wa Waingereza wanaita black and white. Nikisema black and white namaanisha nini? Kama kitu ni cheupe, tuseme ni cheupe. Ni cheupe tu. Kama ni cheusi, ni cheusi. Tuseme ni cheusi. Lakini pia ni wahasi watu wanaotaka kuishi maisha ya kufeki maisha. Namaanisha nini? Shida imetokea ukweni, wewe una 5,000 alafu unahitajika iwekwe milioni 5. Moja kwa moja wale ni wazazi. Lakini pia siamini kama huo ndio utakuwa msaada wa kwanza wewe kutoa kule. Hamna. Naamini kama ni mtu umezoea kutoa, lazima tu siku ambayo utakayokwama lazima uambie ukweli. Unajua wewe ukishaoa ukiwa kwenye familia fulani sio kwamba wewe ndio utabeba madhaifu au majukumu ya familia nzima. Ile ni familia kweli na inahitaji mkono wako, lakini siamini kama unaweza kujibebesha mizigo ambayo utakiwi kuitua. Sawa?
Imagine wewe kazi yako inakupa 10,000 kwa mwezi au 20,000 au nisema hadi 100,000 au hata 200,000. Tayari hapo kuweza kulipa deni la milioni 5 ni kipengele. Ni kazi ambayo huwezi. Kwa katika kujitaka kujimwambafaya au kutaka kuonekana mwanaume, usifanye jambo ambalo linaweza likakuathiri. Unaweza ukaangalia katika mfano ambao umeutoa. Huyo jamaa alifika hadi hatua ya kwenda kumsogelea mke wa rafiki yake kwa sababu ilikuwa ni nini? Kwa sababu kuna deni. Shida ni kwamba ni deni ambalo linaonekana aliwezi kulipwa kwa namna ya kawaida. Kwa akatumia huo udhaifu wa deni kwenda kumshawishi mke wa rafiki yake. So mimi naweza nikaanza kwanza kabisa kwenye njia ya kuepusha hayo matatizo. Kwa ni tubaki kwenye mstari. Ina maana kila mtu abaki kwenye usahihi wake. Milioni 5 imeombwa, hauna, kuwa mkweli. Ndio maana nimesema kuwa black and white. Bwana, hiyo hela kwa sasa hivi siwezi kuimudu. Sawa? Na usitoe ahadi kama una matumaini. Kwa mtu anayeingiza 100,000 au hata 300,000 kuweza kutoa milioni 5 kwa mkupuo au niseme kwa mara moja ni kitu kigumu. Na kwa ni kipengele. Yeah. So ambacho naweza nikasema mimi siwezi nikafika kwenye hizo hatua ambazo umenipeleka kwamba nichukue hiyo pesa. Hiki naongea kwa mawazo binafsi. Siwezi nikafika kwenye hiyo hatua ya kwenda kuingia kwenye deni ambalo nahisi itakuwa ni ngumu mimi kulipa. Kwa naomba niweke wazi tu, njia ya kwanza ni kubaki kuwa mkweli kwamba hiki naweza na hiki siwezi. Na ndio maana watu wengi wanaingia kwenye shida yenye kwa kutaka kufanyaje, kufeki maisha. Aonekane kwamba fulani bana, kama umeona ukweni kwako kumependeza, wamebadilisha paa ya nyumba, kama umeona nyumba ya ukweni imependeza, ni yeye. Lakini unaweza kufurahisha watu lakini wewe ukabaki na maumivu, ukaingia kwenye matatizo. So, kikubwa kwanza ni kutaka kubaki kwenye uhalisia. Hilo ndio naweza nikajibu kwa ufupi bila kuangalia hayo mambo mengine ambayo yametokea. Yes. Kwa ushauri kwako unaweza ukawa ni upi kwa wale ambao wanakwenda kututazama sasa hivi? Yeah. Kama ulivyoniomba ushauri wa kumshauri mpenzi mtazamaji na yeyote anakwenda kufuatilia kipindi hiki kutoka Nego Media TV, ni kwamba ushauri naweza kutoa ni kwamba watu au vijana kama mimi wabaki kwenye njia kuu, waache makona kona. Waache kona za kutaka kujionyesha kwamba wanaweza hata mambo ambayo hawawezi. Japokuwa hatujakatazwa kujaribu wala hatujakatazwa kusaidia, lakini angalia kitu unachokwenda kukifanya kisibaki kinakuumiza. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unatakiwa kuangalia kwenye maisha yako ni kujali usalama wako kabla hujajali mtu mwingine. Ina maana kwamba wewe mwenyewe kwanza ubaki na amani. Sio ufanye kitu ambacho kwa sababu mtu utakayemsaidia yeye hatojua kwamba umeingia kwenye deni. Atajua tu kwamba fulani amefanya hiki ni kwa sababu yangu, lakini huku kumbe wewe unaumia. Kwa kifupi ni kwamba tufanye vitu kulingana na nini? Na uwezo wetu. Na nafikiri tumekwenda kusikia ushauri na tulikuwa tunazungumzia mahusiano na vurugu ambazo ziko kwenye mahusiano. Nafikiri tukutane wakati mwingine ili tuweze kuongea mengine, ni nini ambacho kinasababisha mahusiano yakatike na ni nini ambacho kinasababisha mahusiano yafanyaje, yaendelee, na vurugu katika mahusiano zinatokea wapi na upendo unatokea wapi. Mimi niseme tu sina la ziada. Ulikuwa nami MPM Kimbunga 006 aka 5G. Behind kamera amekaa M. Nilikuwa na El Mwamba, El Kaka, The Legend. Mpaka wakati mwingine. Karibu tena. Asante sana.